road safety, pedestrians. Ati unaenda pahali watu wa Afrika ya Mashariki, labda unaenda kwa duka, labda unaenda stage, you want to board a matatu or a PSV vehicle from one town to the other. Na sasa kufika pale, labda unavuka barabara pande ile, unakuta gari zimepanga laini zinabeba watu. Na wewe kati ya hii gari imesimama hapa na hii gari imesimama hapa, unataka kupitia hapo. Haujui hizi gari ziko na nani. Hizi gari za kubeba abiria wanashidana hapo. Hii inarudi nyuma, hii ingine inaenda mbele. Hujui hawa kama ni madereva wako na hizi magari. Na hata dereva anaweza fanya makosa. Mguu inaweza teleza. Gari inakataanga, anavuta hadi breki bila kukubuka na inaruka. Unashikanishwa hapo katikati. Mbona unapitiaga hapa? Hiyo mwanya imebakishwa hapo ya fiti 3 ama 4. Si uzunguke huko nyuma. Pahali magari zimesimama kwa stage. It's for your own safety. Unataka kupiga shortcut. Si uzunguke huko. Na ukifika huko nyuma, chungulia pale kama kuna magari zinakuja. Angalia pande hii na pande ile. Usifikirie ati sababu umezunguka gari nyuma, unaweza vuka barabara. Angalia kwanza ingine inakuja kwa speed. Hiyo ndio inaweza kukuinua. Hawa watu wanaendesha hizi magari, wengine hata hujui wamevuta nini, wengine hujui wamekunywa nini. Mwingine hata sio dereva, mwingine ako kwa hiyo stage for some time. Na ameona labda dereva pahali alikuwa ameenda kukunywa chai, labda amekaa sana. Amefikiria kusongesha gari, amefanya makosa. Uko hapo katikati, umebeba mtoto, umeshika mwingine kwa mkono. Si mtafinywa hapo katikati. Usipitie kati ya hizo magari zimesimamishwa kwa stage. Ama hata tauni zetu hizi kubwa. Usipitie hapo kwa hizo magari. Hata kama ziko kwa traffic jam. Angalia kwa makini. Unafikiri wanaona, wengine hata hawakuoni. Wengine mili iko hapo. Ameshikilia steering. Lakini akili iko nyumbani. Akili iko kwa shule pahali amedrop mtoto wake. School fees. Sasa wewe unaenda kupita hapo ati dereva anakuona. Hata utamuangalia macho uone ni kama anakuona, hakuoni. Keep distance. Wengine wanatembea mguu kando ya barabara. Anapitana na magari. Anafikiria ati hiyo ndio barabara ya gari na hii ndio barabara ya kando ya watu kupita na mguu. Gari zinakutoka nyuma. Zinasubuana kwa barabara, zinakukuta kando. Inaenda kukuvinyanisha na gari nyingine. Lakini wewe unafikiria si upite pahali unaona gari zikitoka mbele. Na hata kama zinatoka mbele, mbona kati yako na hizi magari ni futi 2, futi 3. Si upite kando kabisa pahali usalama wako is certain. Ya kwamba zikitoka huko wewe unaziona. Na akili yako uweke kwa barabara. Wacha kubebwa akili na vitu zingine sababu maisha yako ni ya muhimu. Hizo vitu unafikiria wakati utainuliwa na hizi magari, utaenda kwa kitanda ya hospitali sasa kuelezea, shida imekuwa maradufu. Weka akili zako kwa barabara. Usikate kwa hizo magari. Kaa kando, uko bali. Maisha yako ni ya muhimu. Naonyesha pia watoto wako kuenda hivyo. Hizi vitu tumeziona. Gari zinatoka kwa barabara zinakuta watu kando. Zingine zimevuka, ni watu wageni wanaenda kwa hiyo barabara for the first time. Hawajui kuna bump huko. Na zile signboard za kuonyesha kuna bump zilingolewa na wakora. Huyu mtu ni mgeni. Analipua hiyo bump, gari inakosa balance, anakukuta kando. Try to be safe, try to be careful. Pita kando kabisa. Na nyinyi wale wanaendesha magari, drive slowly, isifikie wakati unaenda kuvuga gari break inakuta watu kando. Na wale pia wako kwa stage, madereva usiachie mtu ana uzoefu wa gari funguo zako. Si atagonga mtu hapo ama afanye kitu fulani. Utaishi kwenda polisi, kotini, kesi, my insurance. Drive smart. Drive safe. Always.